Mapenzi hayana komando, hili limejidhihirisha kwa dada yetu Zuhura Zuchu, malikia wa WCB. Kama tunavyojua, hivi karibuni ana undergo situation ngumu sana ya breakup kubwa na mpenzi wake Diamond Platnumz, na si kuachana tu, wameachana kwa kutupiana maneno ya hapa na pale madogo madogo, na hata sometimes kuna yale ambayo yamekuwa yameshika attention ya watu wengi sana. Sasa kama tunavyoona kupitia status yake, Zuhura ameandika maneno yanayoashiria tayari ashachoka upweke. Yani the way ya yuko single tayari kwake imekuwa ni gumzo kidogo. Kama ameuliza hapo, single people what are we supposed to do on free time cause I'm bored. Yani anachomaanisha kwamba watu walio single wanatakiwa nini wafanye wakiwa huru, kwa sababu tayari ameshaboeka. Inamaanisha the time ambao alikuwa na Diamond Platnumz, kuna moment alizokuwa na share pengine bibi Zuchu ka amezimisi na amezikumbuka. Je, hili inaweza likawa swala ambalo likaibua tena Zuchu kuingia katika mahusiano mengine, au inaweza ikawa tu ni mwanzo wa kutaka kurejesha mahusiano na bwana Chibu Dangote, Chibu D, Simba la Masimba Dangote? Haujui. Hivi karibuni Zuchu amekuwa pia akihusishwa na mahusiano mapya kwa sababu ya muonekano wake mzuri aloendelea kuwa nao, na kuna wengine wamezusha pengine amepata mtu ambaye ni atafunika pengo la Diamond Platnumz, na kuna wengine wana comment tofauti kwamba Zuchu hataweza kuvumilia na hataweza kumove on. Kwa hivyo basi ni kwamba ni swala la muda tu, ila yeye na Diamond Platnumz wako katika labda dramas au kiki. Swala hili limeingiliwa na watu wengi sana, ma superstar wengi katika tasnia hii ya muziki na wengine tasnia zingine za sanaa kama film, lakini bado mpaka sasa wapo katika utengano. Na Zuchu hivi mpaka tunavyozungumza hayupo tena nyumbani kwa Diamond Platnumz, ameenda kwa mama yake Hadija Kopa, au tuseme kwenye makazi mapya. Usisahau kusubscribe kupata story hii kwa ufupi.